Sasa tuingie kwa science ingine ambazo zinaitwa prohibitory science, ziko under class inaitangwa regulatory science. Nazo zenyewe ziko red in color na ni sako. Tukianza na ya kwanza inakuambia no entry, kumaanisha kwamba hapo hufai kutumia hiyo barabara. Hii and barabara imefungwa, hufai kuingia hapo. Road closed, hiyo ingine inafuata inasema road closed, kumaanisha kwamba barabara imefungwa, hufai kutumia hiyo barabara. Geuka utafute barabara ingine. Hiyo ingine inakueleza kwamba gari zote ndogo ambazo zinapitia hiyo barabara zimekatazwa zisipite wakati huo hiyo barabara imefungwa. Wote waendeshaji wa motorbike, hiyo inawaambia kwamba nyinyi wote mnapoendeza motorbike zenu hamfai kutumia hiyo barabara imeshafungwa. Hiyo ingine inakuambia waendeshaji wa baiskeli wote wanakatazwa kutumia hiyo barabara. Yenye inayofuata tunaambiwa kwamba zizi wenyewe kama tunatembea miguu huwa haturuhusiwi kutumia hiyo barabara, tutafute nchi nyingine tunafaa kupitia. Nayo inayofuata unaambiwa kwamba gari yoyote inayofutwa na wanyama, gari yoyote ambayo inayofutwa na wanyama, any animal driven vehicles is not allowed to use that road. Gari yoyote inafutwa na wanyama ifai kutumia hiyo njia. Hiyo ingine unaambiwa wewe kama muendezaji mkokoteni, unaambiwa hiyo barabara hufai kuitumia hata kidogo, ni utafute barabara ingine. Naye hiyo ingine nakwambia wewe mwenye unaendeza tingatinga hama tractor, unakatazwa kutumia hiyo njia, ni utafute njia ingine unafaa kupitia. Hiyo ingine inayofuata tunasema ni wale wote wanaendeza roli hama gari kubwa, zote zimekatazwa zisitumie hiyo njia hata kidogo. The other one tunasema is no entry for all power driven vehicles. Yani gari yote inatumia engine haikubaliwi kutumia hiyo njia hata kidogo. Na hiyo nyingine inatueleza kwamba gari zote zinatumia engine pia ya kufutwa na wanyama zinakatazwa kutumia hiyo barabara. Hiyo ingine unambiwa gari yoyote iko na upana wa mita mbili, kama gari iko na upana wa mita mbili haistahili kupitia hiyo njia kwa sababu hiyo barabara ni nyembamba na gari yako ni pana zaidi. Na hiyo inasema kwamba gari zote ziko na urefu wa mita 3.5 kwenda juu hasifai kutumia hiyo barabara. Tokapo hiyo ingine inatuambia kwamba gari yoyote iko na uzito wa tani 8 haifai kutumia hiyo barabara. Yenye inafuata tunasema gari yoyote iko na uzito wa tani 2 na iko na axle 1 haifai kutumia hiyo barabara. Ne the other one inatuambia gari yoyote iko na urefu wa mita 10 kutoka mbele kwenda nyuma haifai kutumia hiyo barabara. Hiyo ingine inasema kutoka kwa gari yangu mpaka kwa gari nyingine tunafaa kuacha nafasi ya 70 meters, haifai kukaribia gari nyingine. Hiyo ingine inatuambia hakuna kwenda upande wa kusoto, hakuna kwenda upande wa kulia, hakuna kupiga U-turn. Hiyo ingine inasema kwamba hakuna kuovertake gari ndogo na ndogo, hasifai kupitana kwa hiyo barabara.